hapa ni kunoma. Hakuna jokes hapa. Maji imesalaud kila pahali. Watu hawaedi job. Wengi wameumia. Wengi wanarisk maisha yao. Nyumba zimefunikwa na maji. Hapa serikali saidia. Tutafanyaje sisi sasa? Hii ni nyumba ya mtu. Hii ni nyumba sasa imesalaudiwa na maji kila pahali. Hana pahali ya kuenda hata kununua hata kama ni kamaziwa hata tuboga.